Mani John Elungata amesema kwamba ujenzi wa bandari ya Lamu yenye kugharimu mabilioni ya pesa umekamilika na ipo tayari kuzinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta. Elungata amezungumza alipotua sehemu ya ujenzi wa bandari hiyo, ambapo alithibitisha kukamilika kwa bandari hiyo. Bandari hiyo ya Lamu itatoa huduma katika nchi jirani ya Sudan Kusini na nchi jirani ya Ethiopia. Elungata amewahakikishia wanabiashara usalama haswa maeneo ya Lamu kuelekea Garissa kupitia Garsen. Yaze kutumika na kwa faidi wa Kenya. Na tumeona kwamba kila kitu kitayari, salama upo, barabara ziko wazi, matayarisho mengine kama meli kuja na kuleta zile lift za zile gantry cranes za kubeba mizigo, yote inaendelea kufanyika. Kwa hivyo tunatarajia kwamba siku yenyewe tunatarajia inaweza kuwa ni Alhamisi, tutakuwa tayari kuichukua port na kuitumia kama resource ya nchi ya Kenya. Wageni wa kitaifa, natarajia wageni wa kitaifa, viongozi wa nchi watakuwepo. Kwa hivyo tunatarajia kwamba wale watakaoalikwa na wananchi wa kawaida watakuja kushuhudia sherehe hiyo. Na tazidi kuwafahamisha zaidi jinsi siku zinavyosonga mbele.